Karibu mheshimiwa. Piga makofi. Karibisha. Karibu. Mheshimiwa. Na nikiwa naongea juu ya maendeleo, mimi nawaambia viti vitakuwa vingi katika katiba hii. Kutakuwa kiti ya president, deputy president, kutakuwa ya mjumbe, kutakuwa ya senator, kutakuwa ya governor, kutakuwa ya county assemblyman. Lakini mimi naambia Wakenya kitu kimoja, na hii sio siasa. Mimi naambia Wakenya, pahali popote mulipo, ukiwa sasa ni hii na ni county council au ni county ya Narok, ni mtu moja mnatakikana kuwa mumeketi pamoja kwanza na mujadiliane kama wakaaji wa hapa. Kiti ya governor wenzangu, musiende kusema ya kwamba mimi napatia governor kwa sababu ni ndugu yangu na labda ndugu yako ni mwizi, au unasema mimi nataka kupatiana kiti ya governor kwa mtu wa klani yangu na huyo mtu ya klani yako hata hajasoma mpaka standard 2, au useme unataka kupatiana kiti kwa sababu ya dini na huyo mtu wa dini hana idea ya vile area yenu itakuwa. Nyinyi watu wa Narok County Council mnatakikana mukae, mchunguze, mchague mtu ambaye akipatiwa ile pesa atapatiwa hata iba na ataitumia kwa manufaa ya wananchi wa Narok. Kwa sababu nataka niwaambie Wakenya wenzangu, wale ambao watafanya makosa wasichague vizuri, na kuambia watakuwa wakilia wakiona taifa lile lingine zikiendelea mbele na wenyewe wanarudi nyuma.